and come back. Thank you. Worship songs, Sante Sami.
Ninavuka from death, kutoka kwa kifo, to life, kwani kwa uzima. Bless me, nibariki, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Today, leo, I am born again. Nimeokoka. Vigelegele na makofi. Vigelegele na makofi. Kwa Yesu. Kwa Yesu. Up to the buses. Mpaka kwa mabasi. People receive the Lord up to the buses up there. Watu walimpokea Bwana mpaka kwa mabasi kule juu. You catch the buses as I showed you. They're waving them, eh? Wanapunga mikono. Hallelujah. Hallelujah. Even the homes. Hata kwa manyumba. Even in the hospital. Hata kwa hospitali. Kwa hospitali. Kwa hospitali. Now before the band does one number. Sasa kabla bandi hawajaimba wimbo mwingine mmoja. Pastor John John Rogers. Mchungaji John Rogers. Please greet these people of the Lord. Tafadhali you come all the way from the UK. Tell them I want you to warn for me these people not to lose this revival. Ninataka unionyee hawa watu wasipoteze huu uvivio maana ulitoka kote kote kule UK. Yesu ni pole. Tatu. Yesu ni Bwana. Ndugu dada, brothers and sisters of Kenya, do not lose what the Lord has given you today. Wandugu na wadada wa Kenya, msipoteze kile ambacho Bwana amewapatia leo. Stay in that place of holiness and repentance. Kaeni mahali hapo pa toba na utakatifu. Stay on your knees before the Almighty God. Kaeni magotini mwenyu mbele ya Mungu mkuu mwenyezi. My people, watu wangu, from the land of the Mzungu, kutoka kwa inchi za Mzungu, have lost everything. Wamepoteza kila kitu. Bring the fire back to the land of the Mzungu. Come, kuja, njoo. Bring the fire. Leta moto. From here, kutoka hapa, to Europe, kwenda New York, around the world, kote kote ulimwenguni. Even this police band. Hata police band. You are anointed servants of God. You will do wonders. Mtafanya maajabu. Everyone is involved. Kila mtu anahusika. I don't care if you're a mama. Haijalishi kama wewe ni mama. I don't care if you're a child. Sijali kama wewe ni mtoto. I don't care if you're an old man. Sijali kama wewe ni mzee. Everyone is involved. Kila mtu anahusika. Keep the fire burning. Waendeleze moto ukiwaka. Do not musi. Let the fire go. Musiwache moto uzimike. The prophet Dr. Owor. Nabii Daktari Owor. Has given you many keys. Amewapatia funguo mingi. To sustain the revival. Ya kuhifadhi uvivio. Hallelujah. Hallelujah. Holiness. Utakatifu. Moja. Holiness. Moja utakatifu. Pili. Repentance. Pili ni toba. A daily walk with God. Na utembee na Bwana kila siku. A daily walk with God. Na kila siku tembea na Bwana. A daily walk with God. Tembea na Bwana kila siku. Number three. Jambo la tatu. Prayer. Maombi. More prayer. Maombi zaidi. Much prayer. Maombi mengi. Milele prayer. Maombi mengi. Milele. Milele. And you.
my brothers and sisters. Nanyi dada zangu na ndugu zangu. Will love your neighbor. Mtapenda jirani zenu. As yourself. Jinsi mjipendavyo. You will go the extra mile. Mtaenda hatua moja zaidi. To show the love of God. Kuonyesha upendo wa Mungu. You will give. Utaweka. Until it hurts. Until there is pain. Hadi kuna uchungu. For the love of God. Kwa ajili ya upendo wa Mungu. And your brother and your sister. Na dada yako na ndugu yako. Amen. Amina. Do we hear it? Je, umesikia? Will we do it? Je, tutaifanya? Then the Lord bless you. Bwana awabariki. Let us clap to the Lord for him. Tumpigie Bwana makofi kwa ajili yake. Thank you so much. Asante sana. Only 2 minutes please. Dakika mbili tu tafadhali. Majina yangu ni Major General George Chaka. His name's a Major General George Chaka. Nafanya kazi na jeshi la injikavu. And I work with the military on the land. Na ningependa kusema hivi kwa watu wa Kenya. And I would want to say this to the Kenyans. Hile tuliona hapa jana. What we saw here yesterday. Na hile tumeona hapa leo. And what we have seen here today. Hile maneno na matamshi yametoka kwa nabii wake. The words and the pronunciations that have come from the prophet of the Lord. Sile honyo zote tumepata. Every warning we have received. Wacha tusipoteze hii. Let us not lose it. Hatuwezi potesa hii. We cannot afford to lose it. Macho yetu yameona. Our eyes have seen. Vilema hapa wakitembea. The lame have walked here. Tumeona sisi hapa. We have seen with people here. Macho yakifunguliwa. The eyes of the blind being opened. Kwa mara ya kwanza niliona kwa altar. For the first time I saw on the altar. Macho yakifunguliwa. The eyes of the blind being opened. Nikaona kwa altar. And I saw on the altar. Mbele ya mamilioni. Before millions of people. Masikio yakifunguka. The ears of the deaf opening. Hatuwezi potesa hii. We cannot afford to lose this. Ufufuo huu watoka kwa Bwana. This revival of the Lord. Kwa sababu yeye ndiye alituletea nabii wake. Because it is him who sent us his prophet. Unajua maandiko yanasema. You know the Bible says. Ufalme wa Mungu utafanana. The kingdom of God will be like. Wanawake wake wana wanawake 10 and 10 virgins. Watano walikuwa wapumbafu. 5 of them were foolish. Na watano walikuwa werevu. But 5 of them were wise. Lakini wakaenda kumngoja bwana harusi. And they went to wait for the bridegroom. Bwana harusi alipokawia. And when the bridegroom was let in coming. Wote. All of them. Wote. All of them. Werevu. The foolish, the wise ones. Wakalala. They slept. Wajinga. Even the foolish. Wakalala. They slept. Usiku wa manane. And at in the middle of the night. Wakasikia sauti. They heard a cry ring out. Baba ametupatia nabii. The Lord has given us. Usiku wa manane. At the midnight hour. Wote walikuwa wamelala. All of them were sleeping. Wakasikia sauti. And they heard a voice. Sauti ya watchman ya Jehova. They heard the voice of the watchman of Jehovah. Watchman ya Jehova. The watchman of Jehovah. Kwa sababu watchman mwenyewe. Because the watchman. Wakalala. He did not sleep. It has been brought. And it has message from the Jehovah. Lazima tumusikie nabii wa Mungu. We must listen to the prophet of the Lord. Nabii Daktari Owor. The prophet Dr. David Edward Owor. Maandiko yanasema hivi. The scriptures say this. Wote walilala. All of them slept. Werevu walilala. The wise ones slept. Wajinga wakalala. And the foolish ones slept also. Lakini usiku wa manane. But at midnight. Jehovah akatuma watchman wake. Jehovah sent his watchman. Akaambia amka. And he told them wake up. Amka. Wake up. Bwana harusi anakuja. The bridegroom is coming. Bwana harusi anakuja. The bridegroom is coming. Amkeni. Wake up. Na wale mapastors ambao wako hapa. And the pastors who are here. Na wale wengine ambao mungale munaumbiri injili ya kulala. And the others were still preaching the gospel of sleep. Nabii amewaambia mara nyingi ya the amkeni. Prophet has told you many times here wake up. Manabii wa Mungu amewaambia mara mingi amkeni. The prophet of the Lord has told you many times wake up. Na mungali mnapanda mbegu. And you are still sowing a seed. Wengi mmeambiwa mara mingi amkeni. You have been told several times wake up. Na mungali mnauza mafuta. And you are still selling oil. Na wengine wenu. And some of you. Ukikutana naye barabarani. You meet them on the road. Hawa
blocks. And then the trouser is on the highways. And then you wonder, what kind of pastor is this? And then they tell them several people like this. They think about money only. Have you heard the prophet of God asking you for money? Hakuna, si ndio? Nothing. Amukusikia nabii akiitisa pesa. You didn't hear the prophet asking for money, is it? Tokeni huko. Come out of there. Wale mnaitishwa pesa saa yote. Everywhere you have been asked money. Huko. Come out of there. Kuja ukunywe bure. Come and drink free of charge. Ukunywe bure. Come and eat free of charge. Mate afunguliwe bure. Bila kupanda mbegu. Without sowing a seed. Let us clap to the Lord for Major General. Tumpigie Bwana makofi kwa Major General. Blessed is the nation. Limebarikiwa taifa. Whose Major Generals are preaching. Ambao ma Major General wao wanahubiri. Just 2 minutes because we are going. Hallelujah! Hallelujah! I want to bless the name of the Lord. Nataka nilibariki jina la Bwana. That finally at Kisii. Kwamba hatimaye hapa Kisii. Kisii Stadium. Uwanja wa Kisii. Something new has begun. Kitu kipya kimeanza. Hallelujah! Hallelujah! If you had not heard. Kama uko umesikia. Today you have heard. Leo umesikia. If you had not seen. Kama uko umeona. Today you have seen. Leo umeona. If you had not known. Kama uko umejua. Now you have known. Sasa umejua. You cannot mix up anymore. Hauwezi kujichanganya tena. The Bible says. Biblia inasema. Isaiah 35 mstari wa 8. There shall be a highway. Kwamba kutakuwa na njia kuu. Of holiness. Ya utakatifu. No wicked fool shall turn on it. Wajinga wote waovu watatembea kwayo. Do you know what it means by wicked fool? Je, unajua inamaanisha nini kwa wajinga wapumbavu? Is one who despises such. Ni yule anayedharau kama haya. And to the women. Na kwa wamama. Of Kisii. Wa Kisii. Please. Tafadhalini. It is not even the women alone. Hata sio wamama peke yao. Everybody here kwa today. Kwa kila mtu hapa leo hii. This baby you have conceived. Huyo mtoto mliyemchukua mimba. This baby you have conceived. Huyo mtoto mliyemchukua mimba. He is so precious. Ni wa thamani sana. The baby of revival. Huyo mtoto wa uvivio. It jealously. Mwilinde kwa wivu wote. My name's a Pastor Mama Janet. Majina yangu ni mchungaji Mama Janet. The Lord bless you. Bwana wabariki. Now I thank God for the Holy Spirit. Nataka nimshukuru Bwana kwa Roho Mtakatifu. The Lord privileged me to travel with the prophet of God. Bwana alinitunukia kusafiri na nabii wa Mungu. And we went to Switzerland, Geneva. Na tukaenda Uswizi, Geneva. And when we arrived there. Na tulipofika huko. I was shocked. Nilishangazwa. People, there is dryness of the word of God. There is no Holy Spirit until I wept. Watu kuna ukavu wa neno la Mungu, hamna Roho Mtakatifu mpaka nikalia. And I thought like this. Na nikafikiria hivi. The prophet went to Geneva. Nabii wa Mungu alienda Geneva. He didn't go around the whole of Switzerland. Hakuenda Uswizi kote kote kwa inchi. But you and me in Kenya. Lakini mimi na wewe hapa Kenya. We are in Kisumu. Tuko Kisumu. We are in Kisii. Tuko Kisii. We are in Kericho. Tuko Kericho. We are in Nakuru. Tuko Nakuru. Then I realized. Alafu nikatambua. I need to move another step. Nahitaji kusonga hatua nyingine. I will guard this. And I said to myself. Nikajiambia. I will guard this. Sitalinda hii. Jealously. Na wivu yote. Nothing will take me away from this. Hakuna kitu kitanitoa kwa haya. You people. Nyinyi watu. This is precious. Hii ni ya thamani. This is extraordinarily precious. Hii si ya kawaida na ni ya thamani. Even if you have come for your first time. Hata kama umekuja hapa kwa mara yako ya kwanza. Not late. Usiachilie. It is not late. Bado haijachelewa. You can still enter in this plane, in this train. Bado unaweza kujiingiza katika hili gari la moshi. And you find yourself somewhere. Na ujipate mahala fulani. The Lord bless you so much. Bwana wabariki sana.
Thank you. Asante. Praise the Lord. Bwana sifiwe. Hallelujah. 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 Today is a very mighty day. Leo ni siku kuu sana. We have been favored by the Lord again. Tumepewa kibali na Bwana tena. But let us prepare the way in our hearts. Lakini sasa acha tuandae njia mioyoni mwetu. Let us remove pride. Wacha tuondoe kiburi. Let us remove pride from our hearts. Wacha tuondoe kiburi mioyoni mwetu. That we may have repentant hearts. Ili tuwe na mioyo yenye toba. That we may have humility. Mungu wetu is a jealous God. Mungu mwenye wivu. Because our God. Kwa sababu Mungu wetu is a consuming fire. Ni moto unao. Because our God. Kwa sababu Mungu wetu punishes sin. Anahukumu dhambi. So he ordered them. Kwa hivyo akawaamrisha to bury everything. Wazike kila kitu. That is abominable before the Lord. Ambayo ni chukizo mbele ya Bwana. He told them. Akawaambia even to change clothes. Hata badilisha nguo. Because Jehovah. Akamana Yehova. Is a holy God. Ni Mungu mtakatifu. Kenya and the nations of the earth. Kenya na mataifa ya dunia. Let us bury everything. Wacha tuzike kila kitu. That is detestable before the Lord. Ambayo ni chukizo mbele ya Bwana. That is abominable before the Lord. Ambayo ni chukizo mbele ya Bwana. Kwa sababu Mungu wetu is a consuming fire. Moto unao. He is a holy God. Mungu mtakatifu. He judges sin. Ni Mungu anayehukumu dhambi. He never entertains sin. He is a holy Father. Yeye ni Mungu mtakatifu. He is the King of glory. Yeye ni mfalme wa utukufu. He is the Lord wake mkuu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. I am Pastor Elizabeth. Yeye ni mchungaji Elizabeth kutoka Eldama. May the Lord bless you. Bwana wabariki. From Keio and Eldama Ravine. Kutoka Keio na Eldama Ravine. The district commissioner. Mkuu wa wilaya. My daughter, thank you. Binti wangu asante. Praise the Lord. Bwana sifiwe. Praise the Lord once again. Bwana sifiwe tena. And the disciples of Jesus asked him. Na wanafunzi wa Yesu wakamuuliza. Why do you talk in parables? Ni kwa nini wewe hunena kwa mafumbo? So that hivi kwamba, he said so that akawajibu hivi kwamba, those in the inside, wale walio ndani, may understand, wapate kuelewa, and hear, na kusikia, and those on the outside, na wale walio kule nje, will not perceive, wasijue, and will not understand, na hawataelewa. Praise the Lord. Bwana sifiwe. Praise the Lord Kisiland. Bwana sifiwe Kisii. You are now in the inside. Sasa mmeingia ndani. You have now been baptized by fire. Sasa mmebatizwa kwa moto. You are all baptized by fire. Sasa nyote mmebatizwa kwa moto. Since yesterday and today. Tangia hapo jana na hivi leo. Now in the kingdom of God. Sasa katika ufalme wa Mungu. Let's join hands to build the altar of God. Wacha tuungane mikono kujenga madhabahu ya Bwana. Let's build the temple of God. Wacha tukajenge hekalu la Bwana. All leaders in Kenya. Viongozi wote wa Kenya. Let's be like David and Nehemiah. Wacha tuwe kama Daudi na Nehemia. Like the king and the governor. Mfalme na mtawala. Let's lead by the example. Wacha tuongoze kwa mfano. God bless you. Bwana wabarikieni. Thank you so much. Asante sana. Thank you. They are going to play one worship. Wanaenda kucheza wimbo mmoja wa ibada. The bishops are where? Maskofu wako wapi? Bishop Gero, Bishop Kosgei, Bishop Wandera. Askofu Gero, Askofu Kosgei, Askofu Wandera. We finish this meeting. Tunapomaliza mkutano huu. Everybody prepare for leaving. Kila mtu jiandae kwa kuondoka. I want to say that this has been a mighty meeting. Nataka kusema huu umekuwa mkutano mkubwa. We have seen the hand of God. Tumeona mkono wa Bwana. We have seen the healing of the Lord. Tumeona uponyaji wa Bwana. And we have heard what the Lord has decreed here. Na tumesikia kile ambacho Bwana ametangaza hapa. What I want to advise the people of Kisii. Kila nataka niwashauri watu wa Kisii. On Sunday. Siku ya Jumapili. Meet at the pavilion. Kutaneni hapa kwa mabanda. And start the walk with the Lord. Na mwanze mtembee na Bwana. God bless you. Bwana wabariki. Thank you. Asante askofu. Praise the Lord. Bwana sifiwe. We came. Tulikuja. We saw. Tukaona. We heard. Tukasikia. Now we are about to leave. Na sasa karibu tunaondoka. Jeremiah 31:21. Jeremiah 31:21. The word of the Lord says. Neno la Bwana lasema. Put road marks.
Weka alama za barabarani. Place your road marks on this highway. Weka alama zako za barabarani katika njia hii. And we know the highway. Na tunajua hiyo njia kuu. And the road marks as we leave Kisii Crown. Na sasa alama za barabarani tunapotoka Kisii. I want to tell you now. Nataka niwaambie sasa. R2. Ni mbili. On either side of the highway. Upande zote mbili za njia hii. The road mark of holiness. Hii alama ya utakatifu. And the road mark of righteousness. Na alama hii ya njia ya uhaki. Bwana wabariki. One word, just one word. Thank you. Praise the Lord. Bwana sifiwe. I just want everybody. Nataka tu kila mtu. To remember the message that the prophet of the Lord brought here yesterday. Akumbuke ule ujumbe ambao nabii wa Mungu alileta hapa jana. The message challenged my heart. Ujumbe ulichangamoto moyo wangu. I am determined. Nami nimeamua. To protect this revival. Kulinda uvivio huu. And to run with it. Na kukimbia nao. That I may enter. Ili nipate kuingia. Wake up from your slumber. Amka nitoka usingizi wangu. For the hour is so far gone. Maana masaa yamekwisha sana. The day is here. Na siku hii hapa. Bwana wabariki. Thank you Bishop Wandera. Thank you so much. Praise the Lord. Bwana sifiwe. In Exodus 28. Katika Kutoka 28. The Lord is instructing Moses. Bwana anamamrisha Musa. To make sure that he gives the garments of priesthood to the Aaron and his sons. Hakikisha amepatia mavazi ya kikuhani kwa Aruni na wanawe. The message of repentance and holiness. Ujumbe wa toba na utakatifu. He is giving us a new garment. Inatupatia vazi jipya. But remember. Lakini kumbuka. Everybody is a priest. Kila mtu ni kuhani. Put on your garment. Vaa vazi lako. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Thank you Hallelujah. So much. The garment. Vazi. You said the hour of the garment has arrived. Alisema saa ya vazi imefika. This one here. The hour of putting the garment of the Lord has arrived. Saa ya kuvaa vazi la Bwana imefika. And everybody who wants to go to heaven. Na kila mtu atakaye kwenda mbinguni. Must put on the garments of righteousness. Lazima avalie mavazi ya haki. Must put on the garments of humility. Lazima avalie mavazi ya unyenyekevu. Bishop, you are saying. Askofu unasema. That if there is a time when they said. Ya kwamba kama kuna wakati wanaposema let those who are of the Lord stand up and be counted, it is now. Wacha wale walio wa Bwana wasimame wahesabike, ni wakati huu sasa. And when you stand up, na unaposimama without a garment you will duck, right? Bila vazi utaweka kwa giza. You must stand up with the garment. Lazima usimame na vazi. Garment. Vazi. The eyes of the Lord. Macho ya Bwana. Is upon this place. Iko katika mali hapa. And he's putting people on his side. Na anaweka watu upande wake. And the others are being put on the other side by the other person. Wakati wengine anaweka upande ule mwingine yule mtu mwingine. So Bishop, what you're telling me. Kwa hivyo Askofu, kila unaniambia. You are essentially telling me. Kimsingi unaniambia. That the Lord is now separating the sheep and the goat nation. Ya kwamba Bwana sasa anatenganisha taifa la kondoo na taifa la mbuzi. That is exactly what the Lord is doing. Hivyo ndivyo Bwana anavyofanya hasa. He started in 7 years ago. Alianza miaka 7 iliyopita. And remember, time is running out. Nakumbuka wakati unaendelea kuyoyoma. That the only best place you can find